unayopitia, lakini nakutazama kama mshindi mbele yako. Watu wa imani wao wanapotazama maisha yao hawayatazami kwa leo, wanayatazama kwa kile Mungu amesema. Ndipo maana Ibrahimu hata kama miaka iliongezeka, Sarai hata kama alisema haitawezekana, lakini kumbe katika ulimwengu wa roho Mungu alikuwa ameandika. Katika magharibi ya leo nataka Bwana aandike ahadi moja. Ninatangaza ya kwamba Bwana aandike ahadi moja kwa ajili yako. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Ipo maana katika mpango wa Mungu, katika mawazo ya Mungu, Mungu alikuwa amemfanya Adamu kabla Adamu kuonekana kwa uso wa dunia. Amen. Nataka niongee na mtu mmoja leo. Amen. Ya kwamba hata matatizo unayoyapitia leo, kumbe Mungu anayajua. Na anajua wapi mlango utatokea. Nimekuja kutangazia mtu mmoja ya kwamba kwa matatizo unayoyapitia, si kwa sababu Mungu hayajui, never. Lakini tayari Bwana anajua kile unachopitia. Amen.